tunasikia tupa Canada ingiaje. They say money bring bitches, bitches bring loss. Ay, Mr. Mbwagi bitches, man. Bitches wana kuchanganyisha huku hivi inje. Bitch ni msia anaweza fanya, una lose focus manze, unaanza kuangalia vitu zingine. Badala ya kuangalia dreams and goals, unaangalia ndanda na akili yako tu inapote. Akili yako inaulala, inaenda. Nima what those unadu bro. Nima what those, like I cannot understand what you are fucking doing. Nima what those unatry kudu, unatry kutu show watu kuhivi inje kwa society. Una give up on your dreams because of nyap. Una grip. Yani unacheki Adam design alitusaliti juu ya nyap bro. Ule nige manze seru ngekuwa Garden of Eden, ngekuwa gapo hivyo na lion, nikutu ndethe na hata sidigli. Si radi jo nini inaendelea, nikutu ndethe tu. Nima propeller tu uko zinaenda tu hivi. Hata atudigi nini inaendelea huko hivyo nditni. Lakini juu Adam, juu ya nyap ya hivi, na kwa ni hivi alikuwa na nyap, lakini unajua ile ilikuwa nyap holy. We. Lakini aka give it up all. Unacheki David bana, Daudi bana, Daudi. Daudi bana aliuana man. Aliuwa niga wake manze wa soldier wake man. Aliuwa soldier wake kwa nini? Alipedaga ile nyap ya nani? Alikuwa anaitwa Bathsheba mwenyewe, mwenye alituzalia King Solomon. Na hiyo familia wale ilikuwa mbandanginyo sana. King David, King Solomon ama jamaa alikuwa mbandanginyo tu sana. Yani. Unacheki, King David yani akauwa Uria, akawa Bathsheba. Mtu wa kwanza, akanyuria. Ilikuwa punishment kutoka kwa saja. King Solomon na yeye alikuwa na bibi sijui 175 times 20 minus 60. Plus 1,000. Alikuwa sijui na bibi wangapi and how many concubines also. Yani ule jamaa alikuwa tu anacheki. Ah, kweli. Nyorosha. Weka bibi. Pati ya nyumba. Si alikuwa na do. Ile familia alafu ule niga badu ndo akatuchongea Songs of Solomon. Pale hivyo amekuandikia. Your waist looks like the pole of that steamer. Your waist looks like the pole of that steamer. Inaka steamer pole, your waist. Your waist. Shaky shaking, dem shake shake. Your nyash, shaky shaky, dem shake shake. Unajua ile ni Songs of Solomon. Ati your hair, wiggle wiggle, wiggy wiggy. Your wig, wiggle wiggle, wiggy wiggy. Na ile ni Songs of Solomon. Walai miso apimi ile King Solomon aliandika hivi na mkono yake. Unacheki. Ile familia yako napenda nginyo lakini mnakwambia nini? Pussy makes the world go round, my friend. Na usipoji control utamangwa, ai utamangwa do maganji manze, eh? Ai zote tu zitasafishwa. Na ndio mimi nakwambia unafaa una focus my G, una focus. Jikaze kisabuni, mimi naweza ku advise ujikaze kisabuni kuliko kupotelea huko hivyo majini unazama mtoni, my friend, unaingia mdufo tu. Mdagi tu. Unacheki. Unafuna focus. Usipote kwa bitches. Unafatu. Unafocus na mambo yako. Tunnel vision hapo hivyo. Unaangalia tu ni wapi unaenda. Ni wapi. Unadigi surroundings. Unaenda left, right, center. Unapiga zote. Una dribble man. Hakuna kuangalia nini ama nini. Unaenda tu zako. Na unazidi. Na unasonga lembe very fast. Unacheki. Kuna kuangalia kando hapo hivyo. Unaangalia kando ni we mavi nini. Unacheki. Unafu unakaa rada man. Unakaa rada. Usiache ya bitches wanaku confuse man. Unasema aje man. Ay. Unafu unakaa sawa my friend. Unacheki. Rada ndiyo hiyo. Ah, thank you very much. Spartan Army, Spartan Family wewe. Mr. K-E-N-N to the ISO. Back with another video. This is ISO Vlogs, baby. Check it, patane lini. Square Soko. Thank you very much. Well.